Kwa hiyo ninachohitaji tumteketeze bwana Ngunge shehe. Ah shehe, kumbe unamaanisha huyu mtu tutajua tumuue. Sivyo? Naam shehe wangu, maana kama uko na mimi shehe wangu wasalama. Kwa hiyo shehe wangu, kazi yako wewe ulikuwa unahitaji kwa nini? Hata sasa hivi shehe wangu mimi nahitaji jambo langu lifanyike. Sasa shehe wangu, hiyo kazi kwanza ina changamoto, lazima utambue. Cha pili inahitaji ujasiri. Cha tatu inahitaji siri. Sababu kifo sio jambo jepesi. Leo unakuja unahitaji msaada kwangu. Leo nakusaidia. Alafu ukaanza kabla tukio kutokea naanza kuleta nini? Matangazo, sifa mbovu kwangu mimi sihitaji. Ila sasa unatakiwa tupate jina la mama yake, jina lake yeye, upate njiwa. Ukikosa njiwa, niletee hata nazi ili tufanye shughuli yako. Basi sawa shehe wangu, kwenye hivi swala halina shida. Ngoja mimi nitoke nikafuatilie hivyo vitu, na kuhusu majina, ili halina tatizo kwa sababu yule bwana amenishauri kumtibia shehe wangu. Mimi majina yake na nikifika nyumbani nitakutumia kwenye simu shehe. Hilo halina tatizo shehe wangu. Inshallah shehe. Basi sawa, nashukuru shehe. Sawa shehe wangu, natakiwa unitumie majina haraka sana ili niyafanyie kazi, unapofika nipate majibu. Basi sawa shehe wangu, ili hamna tatizo. Ngoja mimi nitoke nifuatilie hivyo vitu shehe wangu. Inshallah. Basi nashukuru shehe. Haya, haya basi sawa. Haya. Bana, nimefanikiwa kupata hii hapa. Ah, shehe wangu. Kumbe umepambana. Una nia. Nia shehe. Una zumu ni la kufanya jambo. Shehe, yani unaponiona nakosa raha kabisa na wewe mtu shehe. Sawa sawa. Sasa shehe wangu, kazi yako kweli nimeiangalia, niangalia majina vizuri. Shehe wangu, unaonekana kuna changamoto. Huyu jamaa tunataka kumfanyia hii shughuli. Ana malaika makali. Afunyizi ni kuangalia shehe wangu. Una uwezo huo. Shehe, mimi uwezo nao yule ansumbui kabisa shehe wangu. Kwa sababu mimi nilishamtibia yule shehe. Atansumbua wapi? Mimi nishamuokoa yule shehe wangu. Shida nalijua shehe wangu. Wewe ulikuwa unamtibia kwa kuangalia kitabu. Mimi baada ya kuangalia kwenye kitabu nikaja nikageuka kuangalia kwenye mizimu. Mizio na fani mbili. Tatumia tunguli, tatumia kitabu. Lakini kwenye tunguli yule, kwenye huku kwenye tunguli maana yake mizimu, yupo vizuri. Mizimu yake ipo vizuri. Shehe, mimi naamini yule hawezi kunishinda shehe. Kwa maana nimeomba msaada kwako shehe, yule hawezi kunishinda shehe. Kama unasema unaweza vizuri kufanya hili jambo mwenyewe unaohakikisha. Lakini mimi nakuangalia wewe uwezo huna. Ile kama kweli inawezekanika unaweza kulifanya. Ngoja sasa nifanye vitu kwanza hapa nikupime uwezo. Je, una uwezo wa kwenda kuhimili na lile jambo? Sababu unaweza nikafanya jambo alafu sikia ziku nikakurudi mwenyewe. Shemi, najiamini naweza shemi. Sawa shemi wangu. Karibu sana tulia. Ngoja tuangalie vitu hapa. Tujue nini? Nikupime, nikuangalie uwezo wako. Sababu shemi wangu, uchawi una mwili mwepesi huo. Umejua kitabu. Kitabu lazima uwe mzito. Sababu kama kuomba, hata kuku anaomba, hata binadamu anaomba. Kitabu ni maombi yale. Ah, shehe wangu, Mungu atanisimamia shehe. Inshallah. Yangu, andika kwanza hapa. Jina lako au andika unachokitaka. Thank you.
utumishi wetu umekurudi wewe mwenyewe huku. Kweli shehe. Na ukashangaa ukafa mwenyewe. Shehe, lakini mimi najiamini shehe. Jiamini utaweza. Naweza shehe. Jiamini utaweza. Bibi Ngende, huyu kiumbe amekuja hapa, lengo anahitaji zoezi lake lifanyike. Je, linawezekana? Kama kweli linawezekana, Bibi Ngende, naomba ulale. Kama kweli linawezekana huyu yeye kufanya ni jambo ili afanikiwe, naomba ulale. Na kama linawezekana, inaonekana yeye hawezi hili jambo aliwezekane, basi nionyeshe. Au anaweza kafa yeye mwenyewe. Kama anaweza kafa mwenyewe, naomba Bibi Ngende ulale. Kama kweli anaweza kafa yeye mwenyewe akilifuatilia hili swala, basi naomba ulale. Unanihakikishia akifanya hili jambo anaweza kafa yeye mwenyewe, yule mtu anayemfuata ana mizimu mikali? Kama kweli ana mizimu mikali, Bibi Ngende, naomba uinuke. Kwa hiyo akimfuatilia anaweza akafa. Nikuta shukushe wangu. Naona shehe. Anakuambia Bibi Ngende ukimfuatilia anaweza akafa. Kama kweli anaweza akafa, Bibi Ngende, hebu naomba uinuke mara moja. Jipya. Shehe, sina jipya, lakini shehe, mimi najiamini naweza nikalifanya hili jambo na likakamilika shehe. Sawa. Bibi Ngende, huyu kiumbe anahitaji yeye akalifanya hili jambo. Je, akienda kulifanya kuna ishara gani zinaweza kuonyesha? Kwa uwezo wako hebu nijulishe mimi kama mimi kwanza. Iliza kiongozi. Nitakukabidhi nazi. Hiyo nazi. Sawa. Utaenda kuipasua. Ukiipasua hiyo nazi, ikitoka nyeupe. Umeelewa vizuri? Kuelewa shehe. Nazi ukipasua ndani si ndani yake sipo nyeupe? Ndio shehe. Haina maji meupe. Maana yake ukiona umepasua imetoka nyeupe, maana yake zoezi lako unaweza kufanikiwa. Sawa shehe. Ukipasua ukiona imetoka damu, shehe wangu, ujue tunakukosa. Upo tayari? Shehe, niko tayari kwa imani ya Mwenyezi Mungu, shehe atasimamia. Ikuta inazi. Unapotoka hapa usigeuke nyuma. Utaenda moja kwa moja mpaka sehemu yako unaiona sasa, unaweza kwenda kuipasua. Haijalishi njia panda, popote pale unaohisi hapa hakuna watu hawakuoni, unafanya ili jambo. Usifanye ili jambo watu wakiwa wanakukuta.
sina mengi. Safari njema. Jambo asilimia 90 au 100 mtu wako ameshiriki, na hili jambo linahitaji ufe wewe, ila kwa sababu mizimu yako ipo vizuri, baraka mpaka leo umekuwepo hai. Tatizo kwa ni mtoto wa kiume azapoti. Kuanzia sasa ninavyosema hapa kwenye uwanja huu sitaki kabisa kukuona. Sijui umenielewa? Sasa mimi unavyonifukuza na mtoto unaenda wapi? Yaani wewe ungejua maneno kama haya, laiti ungekuwa na kichwani mwako, usingenifanyia hivi. Vina gundaji nenda kuhosti kwaje? Kwanza nimesahau kitu gani? Nitakuongoza mtoto wako. Leo kwa mabegi au kwa kufuta. Achana mimi kabisa, achana mimi. Wewe unakuwa unafanya singe nifanyie. Chawa umenisumbua wa kwa muda mrefu chawa, najitolea chawa leo sikutaki tena. Chawa umenisumbua wa kwa muda mrefu chawa, najitolea chawa leo sikutaki tena. Siwezi kueleza chawa bona wende zako, mauzi mengi chawa unioni tena mimi. Siwezi kueleza chawa bona wende zako, mauzi mengi chawa unioni tena mimi. Ondoka ondoka chawa, ondoka kwangu chawa usiku ni washa. Ondoka ondoka chawa, ondoka kwangu chawa usiku ni washa. Yawiso mtoto wangu ge, sasa basi chawa wewe, chawa mama, chawa bika, chawa chawa wewe, chawa
dada, chawa wewe, ondoka.